mkutano huu ambao ungeuzungumzia wewe mwenyewe mfalme wa wafalme. Umeona ni vema ya kwamba niweze kuzungumza kwa niaba yako. Ombi langu ni ya kwamba ukutane na mahitaji yetu sote ambao tumewakilishwa hapa kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ikiweko kuna mtu alikuja na mzigo wote katika roho yake, wacha akakiri baada ya mkutano huu ya kwamba amekutana na Kristo ambaye ni mwokozi wa maisha yake. Hili ndilo ombi langu kwa jina la Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu. We thank you, Jesus. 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 Mbuya nyasa ye. Hamjambo wana wa Mungu, hamjambo tena. Ni furaha iliyo ya kipekee kufika siku ya leo kila mmoja wetu, watoko kwa wakubwa, ili tuweze kutamatisha kambi letu. Ina furaha iliyo ya kipekee kuona kila mmoja akiwa amechaliwa na usima, akiwa amekuja kukutana na Mungu wake kwa ajili ya makusudi ya Mwenyezi Mungu. Ningependa kuwakaribisha nyote kutoka mbali, kutoka karibu, mwambie jirani yako, karibu katika nyumba ya Baba yetu aliye mbinguni. Karibisha jirani yako, mwambie karibu mbele ya Mungu wetu, tuhisi ya kwamba tuko mahali patakatifu panapohitajika kwa kila mmoja wetu. Ni nafasi iliyo ya kipekee. Ningependa kusema jina la Mungu libarikiwe, na kwa sababu ya wakati, mimi ninayeongea ni Jacob Simiyu. Nimekuwa mwenyekiti, nimefurahia kambi hili tangu lilipoanza mpaka wakati huu, ya kwamba Mungu ameongoza watu wake, Mungu amehifadhi wakeni, Mungu amepeana mkate ambao alikusutia kupeana kwa watu wake kwa wakati unaohitajika. Na hata wale ambao wamekuja siku ya leo, jaribu utoke na neno moja ili Mungu apate kukubariki. Kwa sababu watu walikuwa wamekaribishwa huko nyuma, nina nafasi ya kukaribisha elder wa district aweze kutuletea wakeni walio mbele yenu, ili kwamba tuchulishe ni nani walioalikwa. Pamoja na wachungaji wako miongoni mwetu, atachukua nafasi hii kuwakaribisha ili tuwakaribishe nasi na huduma iweze kuendelea. Asandeni, karibu elder. Happy Sabbath. Happy day wapendwa. Asanteni sana. Nachukua nafasi hii kuwaleteeni wageni ambao wamekuwa wakitulisha chakula cha mbingu, na nina imani ya kwamba sote tumeweza kubarikiwa. Hivyo basi ningependa kuanza na wale wageni ambao wameketi hapa. Nina habari kwamba tuko na wageni ambao si wa Adventista. Iwapo wewe ni mgeni ambao sio mwadventista, tafadhali usimame, alafu utatupungia mkono. Nafasi ni yako ya kipekee. Iwapo wewe si mwadventista, ni mgeni wa dini nyingine,
tafadhali. Ishara ya kwamba. Oh, asante sana, asanteni, asanteni. Asanteni sana, naona kuna wageni wengi huko katikati. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana. Idara nyingine ambayo ningependa kuipatia nafasi ni ile ya special needs. Tafadhali, tungependa kutambua uwepo wenu. Special needs, tafadhali. Special needs, tafadhali musimame kwa ile lugha yenu, mtusalimie. Asanteni sana. Ningependa kutambua uwepo wa Pastor Maina na ile familia yake, tafadhali. Kama anaweza kupewa nafasi aongee. Pastor Maina najua kuna mkalimani wake, anaweza kumzungumzia kwa ajili ya nafasi hii. Karibu Pastor, karibu. Huyu ni mgeni wetu maalum, amekuwa akishughulikia hiki kikundi chetu ambacho kinatumia lugha ya ishara. Hivyo kwa njia kipekee nimpatie nafasi awasalimie. Hello? Sioni your response. Tafadhali tuweze kumjibu. Hello? Asante sana. My name's Pastor Maina for Deaf Ministry from Nairobi Central Church. I came with my family and two children. We had a very good time here with the deaf people. Thank you very much, Bamburi Church, one of the most accessible church in Kenya. Thank you so much. We have seen you love deaf people. I'm just asking you to continue with the same spirit, because disability, the possibility ministry, you can join anytime. Maybe through an accident, maybe you become deaf, maybe you become physically challenged. Where do you worship? Kindly help your church to become accessible. Through this way, you will finish the work of God. Then Jesus will come back. I am very happy because one deaf person has accepted to be baptized today. Please nurture him. I'm asking now my wife to talk. Happy Sabbath. Happy Sabbath. My name is Bridget Andia from Nairobi Central Church, and I would like to ask the parents, when you see a deaf, a hearing person who wants to get married to a person who has a challenge, please accept. Accept. You never know, because it can be a blessing to your family. Right now, Pastor Maina is a blessing in our family. Amen. Amen. A blessing whereby we had no house at home. He's the one who built a home for my parents. Amen. Amen. And most of you, when you get a person who is deaf, you feel like maybe you are going to get a deaf child. No. God has blessed us with a very beautiful kids who Amen. Are hearing. Amen. Two Amen. Of them, and they can talk. Happy Wonderful. Sabbath. Happy day. My name is Blake Kamau from Nairobi Central Church. Thank you. Welcome. Happy Sabbath. Happy day. My name is Estelle Nyambura from Nairobi Central Church. Wonderful. Thank you so much, and thank you for embracing the deaf ministry. Thank you. Thank you. Asanteni sana. Asanteni sana. Nina furaha ajabu. Hawa wapendwa wamefanya kazi nzuri sana. La kunishangaza, tumekuwa katika ubatizo, by the way. Na vile wamesema ni ukweli. Tumeweza kupata mwanafunzi kutoka kwa hiki kikundi ambaye amebatizwa siku ya leo. Amina.
Kwa hivyo jamani, tusiwaone kwamba hawawezi, wanaweza. Nawashukuru sana, nawashukuru sana this ministry. Asante. Tusonge mbele, ningependa kutambua uwepo wa viongozi wetu kutoka kwa ofisi. Wale ambao wameketi pande hii, mtawacha hii kundi ya VIP. Wale ambao wameketi pande hii, tafadhali. Iwapo kuna mgeni yeyote kutoka kwa ofisi, mfanyikazi ama yeyote tu. Hakuna, naonekana hakuna. Wote wako pande hii. Ni nafasi niweze kuchukua nimkaribishe kiongozi wetu ambaye ni Pastor Karioki ambaye anasimamia idara ya muziki. Hii mambo ya muziki tunacheza hapa, yeye ndio huwa ni kiongozi wa kutuelekeza vile tunavyoweza kumwabudu Mungu kupitia kwa njia ya muziki, na pia anaongoza katika idara zingine. Tafadhali Pastor, songe mbele utusalimie kwa njia ya kipekee. Naomba apewe kikosa zauti. Pastor, tafadhali kuja. Mpatie kikuza sauti, tafadhali. Bwana asifiwe. Amen. Nashukuru kwa kuwa pamoja nanyi siku hii ya leo. Kambi hili la hapa ofisini ni Bamburi kwa ujumla. Tunafurahia kuona umati ya namna hiyo. Na wageni wetu ambao wametembelea kutoka sehemu mbalimbali, karibuni. Ujisikie huru. Nakaribishwa tena na tena. Na huwa kuna jambo nilipofika hapa nimeuliza jambo fulani. Nimeulizia je, kuna vitabu niliagiza kutoka Nairobi 1.4 million. Maana mimi nasimamia pia publishing department. Na hizi vitabu nilizilete ili makambi yetu watu wabarikiwe. Na nikauliza Bamburi wamepata hizo nakala, kwa sababu baada ya wahubiri kwenda mtakuwa mkirifaa hizo vitabu. Na nikaambiwa umefanya kazi nzuri. Literature Papa Angelist wetu ameniambia umefanya vizuri, kwa hivyo umepata vitabu kwa wingi na ni vizuri pia mpate zaidi ya hivyo. Kwa hivyo tunafurahi kwa kupata hiyo ripoti. Pia kwa muziki naona mnaendelea vizuri, na wageni wetu wa muziki karibuni sana. Na wageni wetu karibuni sana. Otherwise tubarikiwe sote kwa pamoja. Asante sana mtumishi. Tunashukuru sana kwa kutenga muda wako ili kushiriki nasi. Sijui pengine kama kuna mgeni yote wa ofisi kando na president. Kuna pastor yeyote ambaye pengine sijamuona. Asante sana. Niweze kuchukua nafasi ya kumpatia president wetu nafasi ili aweze kutusalimia, na kama kuna jambo lolote anaweza kutuarifu. Karibu pastor. Asante sana Damaranga. Mzee wa wilaya hii ya Bamburi kwa kunikaribisha. Ningependa kuchukua nafasi hii Mchungaji Karioki ambaye yuko hapa pamoja na wazee wa makanisa, viongozi mbalimbali, wageni wetu na washiriki katika kambi hili, na wasalimia. Hamjambo. Bwana asifiwe. Basi kabla sijasema wili matatu, ningependa mke wangu asimame tupungie mkono. Tafadhali pungie mkono, tupungie mkono. Asante sana. Asante. Kwa ajili ya wakati, ningependa kusema asante kwa wageni wetu ambao wamekuja kwa makambi haya. Hili ni kambi langu, manake mimi ni mshiriki wa Bamburi Great News SDA Church. Asante sana kwaya ambazo mmealikwa na mmeimba. Asante sana vikundi vyote vya waimbaji, tunashukuru kwa kutubarikia na nyimbo za kumtukuza Mungu. Basi kwa juma zima tulikuwa safari, mimi na mke wangu, tulikuwa na mkutano wa kikazi kule Baringo, Bogoria Hotel. Tuliondoka hapa Friday na tukarudi hapa Friday jioni. Tulikuwa na viongozi wote kutoka East Kenya Youth Conference, na tukamaliza mkutano siku ya Thursday. Tukaanza Wednesday, tukaanza safari Thursday na tukafika hapa jana. Kwa hivyo viongozi wa union hii ya East Kenya walisema kwamba
popote ambapo tutashiriki tutoe salamu. Mnapokea salamu hizo. Asante sana. Kwa hivyo nataka kushukuru ya kwamba kambi hili limefaulu, maana kama sio safari ningekuwa hapa the whole week. Maana sikuwa na makambi ya kwenda nje. Kwa hivyo ningekuwa kambi langu hili ningekuwa hapa, lakini kwa sababu nilikuwa kikazi basi hamkuniona. Hata hivyo tunashukuru Mungu kwamba kambi hili kulingana na ripoti ambayo nimepata kutoka kwa viongozi ni kwamba kambi hili imebarikiwa sana. Mlikuwa mnakuja kwa wingi kila siku na Mungu amewalinda wageni wetu, wametoa neno. Kwa tunaamini ya kwamba Mungu ametubariki katika maisha yetu ya kiroho. Kwa jina la Bwana lipate kutukuzwa. Basi kabla sijaketi ningependa kuambia kwamba kama familia tulitembelewa na mkwe wetu. Huyo mkwe wetu mnamfahamu, maana makajuzi aliunganisha ndoa hapa. Hapa na nyote mlishiriki na kumbe mlimbariki. Baada ya hayo basi mwaka uliofuata akachaguliwa mzee wa kanisa. Mnasemaje? Amen. Amen. Kwa hivyo ningependa sijua ameketi wapi, lakini kama sauti hii wanaisikia Collins na mke wako, kama itawezekana elder tafadhali waje wasalimie. Ni wageni wametoka Lodwa. Wametoka Lodwa huko karibu na Turkana, wamekuja kututembelea. Na kama mpo, okay, naona yako hapa elder Collins. Huyu ndiye mke wangu, sijui kama mama yake na nini yuko karibu kweli ama ananyonyesha. Okay. Na wasalimu nyote, hamjambo? Hatujambo. Hamjambo tena? Hatujambo. Happy Sabbath. Happy day. Happy day. Happy Sabbath. Tunashukuru Mungu sana kwa kuwa ametuwezesha tukaweza kufika sehemu ya Mombasa. Mke wangu ana kazi ngumu huko nyuma kidogo. Lakini tunashukuru Mungu sana kwa mibaraka ambayo ameweza kutupa. Na pia tunazidi kuombea kanisa hili muweze kuzidi kubarikiwa. Asanteni sana. Haya, tubarikiwe sote. Asante sana. Asante, pastor. Asante. Asante sana. Mchungaji najua anakuwa na program nyingi. Hivyo tunamshukuru sana kwa kuweza kutenga muda wake ili kushiriki nasi. Asante sana. Ningependa kuharakisha tukuje hapa mbele ili tuweze kuwatambua wageni wetu, wale ambao tumekuwa nao wamekuwa wakitulisha kwa muda wa wiki nzima. Asante sana. Pengine kuna mgeni ambaye ameketi kando na hawa kwa hapa mbele. Kuna mgeni wetu, wale wageni wa makampi. Asante. Ningependa kuwatambua kabla nikuja hapa mbele, kuwatambua wageni ambao wametutembelea kwa ajili ya watoto wetu. Wale wageni ambao wamekuwa wakifundisha watoto wetu, tafadhali singependa kuwasahau. Kwa njia ya kipekee muweze kujihisi kwamba mko nyumbani. Tafadhali msimame dakika moja ili muweze kutusalimia. Ni wageni maalum sana. Ikiwa ulikuwa mgeni wa watoto, tafadhali sitapenda kuwasahau. Umefanya kazi mzuri sana. Asanteni sana. Asanteni sana wengine wako kule ndani. Asante sana. Naomba nikuje hapa mbele ili niweze kuwatambulisha wale ambao wamekuwa wakituongoza kwa wiki mzima. Ningependa kumkaribisha Mama Eunice, tafadhali. Sabato njema wana wa Mungu. Njema sana hasa ya leo. Asante sana kwa wale waliokuja wakapata vitabu, tafadhali muweze kusoma. Na wale ambao hawakupata nafasi ya kupata vitabu katikati ya wiki, jioni baada ya Sabato, vitabu ziko hapa. Niona Mungu aweze kubariki. Asante sana mama kwa kazi yako nzuri ya kuweza kutuletea injili kupitia kwa vitabu. Ningependa pia kumkaribisha mgeni anayefuatia, Pastor Mohamed, tafadhali. Wana wa Mungu, Sabato njema. Njema sana. Bwana asifiwe. Amen. Mbarikiwe nyote. Asante sana. Niweze kumkaribisha pia Pastor Richard aweze kusimama ili atusalimie. Wapenzi wa Bwana, Bwana asifiwe. Amen. Hallelujah, kanisa la Bwana. Amen.
Tunashukuru tunapokuwa hapa tunaitwa mapasta. Unapokuja kwetu kule India. Sababu mimi nimetoka Hindi, kwa hivyo mimi ni Muindia. Bwana asifiwe. Tunaitwa pastor na tunashukuru. Lakini tunapoingia kanisani mimi ni elder. Hallelujah. Bwana asifiwe. Tulipokuwa tunakuja nilitembea na binti wangu mdogo lastborn ambaye ndiye mamangu. Ninampenda sana. Nina vijana wawili wazima. Mimi ni babu by the way. Hallelujah. Sasa huyu ningependa huyu mdogo ambao tunapendana sana na ndio sababu tulikuja makambi aliniambia dadi mimi sibaki. Na ukweli ni ya kwamba mamake alikuwa amesafiri na mimi nikawa na hofu Kenya yetu sijui kumekuwaje. Nikasema ndio niweze kuwa na utulivu wa mawazo wacha tutembee pamoja. Nilipofika hapa sababu niko na jamaa zangu hapa Madam Lynn Ochola ni mtoto wangu ananiita anko. Basi akachukua anti na wakaenda. Sijui kama mangu uko mahali popote Dorin. Kama uko simama utupungie mkono. Ninamuona pale karibu kwa dirisha pale. Yule ndio mamangu. Bwana asifiwe. Asante. Asante sana mtumishi. By the way, huyo mama hata kama alikuwa safari na hata jana na leo asubuhi, sababu anajua sio sana mimi lakini anajua niko na mtoto wake, akasema nilete salamu zake. Haleluya. Amen. Asante sana mtumishi. Asante sana. Niweze kumtambua mgeni wetu mwingine anaitwa Amos. Tafadhali karibu mtumishi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya kanisa. Amen. Nimeshukuru sana kwa nafasi hii. Na nataka niongee tu jambo fupi tu maana sijui kama nafasi nyingine nitapata mchana sijui. Kwa sababu kuna changes zinaweza fanyika. Nataka nikwambia kwamba mpendwa ni wa thamani sana. Tuko wa thamani sana usoni pa Bwana. Amen. Usije ukachukulia kwamba ni kawaida kukaa jumazima mahali hapa, sikilize neno. Ni kwamba wewe na mimi katika usoni pa Bwana tu wa thamani sana. Ndiposa tulipoanguka katika dhambi, Mungu alishindwa kuvumilia. Akaona ashuke aje atuokoe. Na Mungu atubariki tunapokuwa tunatafakari maneno haya. Tunapokuwa tunakamilisha sabato yake, Mungu azidi kuwa nasi tuweze kupata zaidi yale ambayo yamebakia katika muda mchache wa siku ya leo. Mungu atubariki sana. Asante, asante sana mtumishi. God bless you. Kabla nimlete mgeni wa mwisho ambaye ni mgeni wetu mkuu wa makambi, na yeye atakuwa na nafasi kubwa ya kuweza kuzungumza nazi. Ningependa kutambua wale wageni wetu maalum. Wale wageni wetu maalum ambao wameweza kupokea ubatizo. Tafadhali iwapo umepokea ubatizo asubuhi ya leo, mkuje hapa mbele ili tuweze kuwaweka katika mikono ya Mungu. Maelders pia mkuje ili tuweze kuwaweka katika mikono ya Mungu. Wale ambao wamepokea ubatizo, we had a team of about 29. Yes, nafikiri ni 29. Tafadhali mkuje haraka, muda unaenda. Kujeni haraka haraka. Na wanapokuja mbele, najua kwamba kuna wale washiriki ambao wangependa kuwa spiritual parents. Tafadhali iwapo ungependa kumchukua mmoja wa wale ambao wamebatizwa, uwe kwamba wewe ndio spiritual parent wa kumuongoza katika ibada, wa kumuongoza katika mashauri, wa kumuongoza katika safari ya kukomaa kiimani. Tafadhali unaweza kuja usimame nyuma ya hawa wapendwa. Tusonge hivi tafadhali. Tusonge hivi.
Washiriki, tafadhali tuharakishe. Simama nyuma. Wale, nataka kusema kwamba wale ambao wamebatizwa waweke line moja mbele. Pia waweze kupiwa picha nzuri za kumbukumbu ya siku ya leo. Wasimame mbele. Wale ambao ni spiritual parents, wale wazazi wa kiroho, tafadhali tusimame nyuma. Asante sana mama. Asante sana mzee. Tuharakishe tafadhali. Muda umeenda. Iwapo ni mshiriki wako, iwapo ni mshiriki mwenzako, tafadhali. Kuna wengine hawajapata wazazi. Kuna wengine hawajapata wazazi. Tuharakishe. Asante sana wale mnakuja. Asanteni sana. Asanteni sana wale ambao mnakuja. Tuweze kuwaongoza wapendo hawa. Watakuwa wanakuuliza maswali zaidi ili kuelewa hii dini. Watakuwa wanakuuliza zaidi na zaidi. Na wewe uwe tayari kila wakati kumtembelea, kumshauri na kujibu maswali yote ambayo utakaoulizwa kama mzazi wa kiroho. Tafadhali tuharakishe. Ningependa kumwalika president wetu aweze kutuongoza katika ibada hii fupi ya dakika mbili. Tafadhali president, tatuongoza katika ibada hiyo ya kuwakaribisha wapendwa hawa. Asante sana. Wageni wetu tafadhali, mkuje tuweze kuwapokea kwa pamoja alafu tutarudi tuendelee na ibada. Wageni wetu kwa njia kipekee, waweze kuwapokea. Kwa sababu ya hali ya afya, ningependa tu wasimame pale mbele, alafu watawapokea kwa njia ya ishara. Wageni wetu tafadhali. Tunaweza kugota, hiyo tunaruhusiwa pia. Tunaweza kugota haraka haraka, yule wa kugota, kwa sababu ya hali ilivyo. Tayari tutaongoza. Tutaweka katika mikono ya Mungu wapendo hawa. Tufunge macho tuombe. Baba yetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru sana asubuhi ya leo kwa ajili ya wana binti zako hawa ambao wamezaliwa upya katika kanisa lako. Wameanza maisha mapya, maisha ya kiroho. Mungu wetu, katika dunia hii shetani bado ameweka mitego yake na majaribu kila namna ili kuweza kuwarudisha nyuma watu wako. Lakini Mungu wetu, asubuhi ya leo tunakabidhi hao wote mikononi mwako. Wewe ambaye unaweza kuwashikilia, wewe ambaye unaweza kuwalinda dhidi ya ule mwovu shetani. Kwamba uwatunze, uwalinde, uwakinge na majaribu yote na vishawishi vyote vya shetani. Kwamba waishi maisha ya ushindi. Kuanzia leo Baba, watembee pamoja nawe na uwaandae pamoja nasi kwa ile fumbo ambayo umekaribia. Wote tunayaomba kupitia Kristo Bwana mkombozi wetu. Amen. Bwana tubariki sote. Asante sana mchungaji. Sasa tunaweza ku
kuwaruhusu mkaketi. Naweza kuketi. Wale ambao tumejitolea kuwa spiritual fathers ama spiritual parents, tafadhali tuhakikishe kwamba tumewaelekeza wapendo hawa kwa njia ya kumpendeza Mungu. Asanteni sana. Kuna kundi ambalo limekuwa la msaada kubwa sana. Wamekuwa wakitubariki kwa njia za nyimbo. Na ningependa kutambua uwepo wao. Kwaya ya Saint Ministers wamekuwa ni wa muhimu sana kwa kutuongoza katika nyimbo. Wametuletea nyimbo nzuri nzuri na wameweza kutubariki. Tafadhali wasimame ili tuweze kuwakaribisha pia. Niweze kutambua uwepo wa kiongozi wao. Tafadhali anaweza kutusalimia kwa njia ya kipekee. Saint Ministers, tafadhali. Happy day. Happy Sabbath. Asante sana. Asante sana. Kabla niweze kuketi, ningeweza kupenda kumpatia nafasi mwalimu wetu, pastor wetu, mshauri wetu ambaye ni guest speaker wa makambi yetu ya 2021. Tafadhali pastor, tutasimama tu tuwevie mkono. Najua muda wako utafika na utaendelea kusungumza nasi. Pastor anatusalimia kwa hewa. Asanteni sana. Mungu atubariki. Nami ambaye nimekuwa nikiwaleta wageni wetu, najulikana kama Elijah Maranga. Ni mtumishi wa Mungu katika kanisa hili na ninashiriki katika kanisa la Vikwatani. Kwa hayo machache na marefu, Mungu atubariki sote. Asante sana. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Tutaimba hosana. Hosana toki zunguka kiti cha enzi. Tutaimba hosana. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja tuweze kushika silaha zetu. Tuweze kushika silaha zetu. Tutaweza kusoma mafungu mawili ya au fungu kuu yatakuwa au vitakuwa ni vitabu viwili nitavisoma. Kitabu ya kwanza ni kitabu cha Ufunuo sura ni ya 14 aya ni ya 6 na ya 7. Na fungu la pili ni sura ile ya Mathayo 24 aya ni ya 14. Nitaanza na Ufunuo sura ya 14 aya ni ya 6 na ya 7 inasema: Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Mathayo sura 24 aya ni ya 14 inasema: Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa katika ulimwengu wote, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Tunapoendelea kuyatafakari maneno haya, tusimame na wimbo wetu 107. Chorister, tuweze simama na wimbo 107 na chorister wetu washupavu kaweze kutusaidia katika hilo. Ndiye yake Bwana, kwenda na
atatoa, nani atakaye jibu, nipo Bwana nitume. Kama huwezi safari, hata nchi za mbali, pana watu karibuni wasio jua Yesu. Kama huwezi kusema jinsi ya malaika waweza kutangaza upendo wa Mwokozi. Ingawa huwezi kuwa mkesha mlangoni ukiwa tolea watu nafasi ya uzima, kwa sala na kwa sadaka watoa msaada. Kama Harun mwaminifu kuinu wa mikono, roho za watu zikifa, Bwana akikuita, usiseme kwa uvivu, hakuna kazi kwangu. Kwa furaha anza kazi ile aliyokupa, ukajibu mara moja, nipo Bwana nitume. Jinsi tulivyo, tuweze kupata ombi. Baba na Mungu mkuu uliyeziumba mbingu na nchi, chemichemi za maji na vyote vilivyomo, jina lako litukuzwe. Tunasema ni asante Mungu kwa nafasi nzuri umekuwa nasi katika muda wa wiki mzima, na sasa umetukaribisha katika ibada yako takatifu ya Sabato. Watoto wako wakubwa kwa wadogo wameweza kuhudhuria makambi haya, na leo wamesema Mungu wanahitaji baraka yako ya kipekee. Kwa njia ya kipekee Mungu, tunaleta wale ambao mili yao ni dhaifu, mili yao inauma katika viungo mbalimbali na wamelemewa na maradhi ya ulimwengu huu. Mungu, kwa njia ya kipekee kama vile ulikuwa unawagusa wale ambao walikuwa wagonjwa, hata wengine walikuwa wamekufa Mungu, na ukawagusa na wakapata uponyaji kupitia kwa jina la mwana Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Mungu, tunawaleta wapendo hawa, na hakika wamesema kwamba hawana daktari ambaye anaweza kuwatibu, bali ni wewe Mungu muumba wa mbingu na nchi. Dhambi zetu zimekuwa ni nyingi kiasi kwamba hata tuwezi kustahimili utukufu wako Mungu. Kwa njia ya kipekee tunaomba Kristo katutakase, utusafishe dhambi hizi ambazo tumekutenda, na utupatie nafasi ya kuitwa tena watoto wako ambao uliwafilia msalabani. Wapendo hawa wamekiri ya kwamba wanahitaji mkono wako waongoze katika safari hii. Na pasipo wewe Mungu hatuwezi kulitenda jambo lolote. Ndio maana Mungu tunasema kwamba tunapoketi tukisikiza maneno yako Sabato ya leo, kwa njia kipekee kasungumze na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa. Na hakika tutakapomaliza mkutano huu tuseme hakika tumekuwa katika miguuni pako tukisikiza maneno yako. Mnenaji wako anaposimama mchana wa leo, yeye ni mwanadamu, yeye ni mtenda dhambi Mungu. Naomba Kristo kwa njia kipekee ukamguse,
mwili wake na ulimi wake, vinywa zake zitakaposungumza. Mungu tusimuone yeye bali tukuone wewe Mungu kupitia kwake. Maneno yako na yaweze kuwa ndio kiongozi, ndio mlinzi wetu katika maisha haya tunapokusubiri. Tuepushe na dhambi, tuepushe na maovu ya kila aina Mungu, ili tuweze kukupendeza wewe ambaye ni Mungu wetu. Asante kwa kutukubali jinsi tulivyo, na ni asante kwa sababu wewe ni Mungu, unasema kwamba tunapokuomba hakika unajibu maombi yetu. Hebu kajibu maombi yetu jinsi upendavyo. Ni kwa Yesu Kristo tumeomba tukiamini. Na arifiwa kwamba kuna viti ziko pale nyuma, tafadhali ikiwa hauna kiti hakikisha kwamba umepata kiti. Kuna viti nyingi sana ziko pale nyuma, hivyo tafadhali ikiwa hauna kiti umesimama usisimame, kuna nafasi nyingi hata huko nyuma. Najua kwamba vikuza sauti zinafika hata huko, kuna nafasi, hivyo tafadhali tuchukue viti. Kuna viti ziko pande ile, tuchukue viti, usisimame na wala usiketi chini ikiwa kuna viti. Jambo lingine ni kwamba tafadhali, tunajua tunahisi katika nyakati za kuhofia COVID, na tuhakikishe kwamba tumeweka maski zetu. Tafadhali tumeweka mask, huwezi jua yule ambaye ameketi karibu nawe kama ameadhirika. Hivyo ni vizuri weke maski yako, alafu tu observe social distance. Hakikisha kwamba haujagusana na mwenzako, ikiwezekana umbali wa mita moja itakuwa ni vizuri. Asante sana na Mungu atubariki. Basi ni wakati ambapo tuna ita wale madiko na dikoneses kwa ajili ya huduma ya kurudisha saka na sadaka. Hivyo basi wanapokuja madiko, najua mumejiset mahali ambapo pana stahili. Ningependa nisome fungu moja katika kitabu, msomaji angalia kitabu cha Yakobo 1:17. Kitabu cha Yakobo 1:17. 1:17, neno la Mungu linasema hivi. Na baada ya kusomwa fungu hilo, ningeomba wenzetu ambao ni special needs, wako na item, watasogea hapa mbele kwa ajili ya kutuletea jambo ambalo wanalo. Alafu wale madikon wanapoendelea, Bamburi Youth pia watakuja jukwani kwa ajili ya item moja. Basi msomaji soma. Naye anasema hivi. Maandiko yanasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka ama kigeugeu. Katika wiki mzima tumezungumza jinsi ambavyo Mungu wetu angependa uweze kumhudumia kwa vyote ambavyo amekukabidhi. Hivyo basi imefika wakati na muda ambapo maandiko anasema mnijaribu mimi. Hiyo ni wakati sasa. Kwa yale ambayo tumefundisha, hata kama hauko unahudhuria, ninajua ulikuwa unafuatilia. Na hata kama hukukuwa unafuatilia, ulijua kwamba tuko hapa. Na sababu ulikuwa ukitafuta, hicho ulichokuwa ukitafuta, basi sasa Bwana anasema umjaribu, umtolee saka na sadaka, na ndio wakati huu tunafanya jambo hilo. Kwa hivyo nitaruhusu madikon na madikoneses waendelee, maombi tutaomba tukikamilisha huduma hiyo. Kwa hivyo ndugu zetu ambao ni special needs, tafadhali njooni tunapoendelea na huduma. Baada wao kumaliza, Bamburi Youth kwa haraka muje kwa jukwaa. Na Mungu asidi kutubariki. Thank you.
Days are filled with sorrow and care. Hearts are lonely and dead. Burdens are lifted at Calvary. Jesus is very near. Yeah.
Bamburi Youth and Bamburi Choir, join on stage. Msafiri mimi mpotevu, nikiwa kwa giza la dhambi, ila Yesu mchungaji mwema akaniongoza nyumbani. Msafiri mimi mpotevu, nikiwa kwa giza la dhambi, ila Yesu mchungaji mwema akaniongoza nyumbani. Kisha wema fadhili nitapata, siku zangu za maishani. Kisha wema fadhili nitapata, siku zangu za maishani. Kisha wema fadhili na si yangu, na kunipa nguvu njiani, na kando ya maji matulivu, Bwana ndiye uniongoza. Nafsi yangu na kunipa nguvu njiani, na kando ya maji matulivu.
tulivu. Bwana ndiye uniongoza, kisha wema fadhili nitapata siku zangu za maishani. Kisha wema fadhili nitapata siku zangu za maishani. Nilitanga peke mabondeni, Mwokozi atani andama. Amenipa ahadi twaenda, makaoni alo ya anda. Nilitanga peke mabondeni, Mwokozi atani andama. Amenipa ahadi twaenda, makaoni alo ya anda. Kisha wema fadhili nitapata siku zangu za maishani. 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 Siku zangu za maishani. Basi ninaamini ya kwamba kama vile andiko ilivyosema ya kwamba kilicho kikamili iliposhuka Baba alitoa kilicho kamili. Tumeagizwa tutoe kilicho kamili, najua umetoa kilicho kamili. Lakini kama ulikuwa na nia na lengo la kutoa, alafu pengine yule deacon hakupita mahali ulipo, basi nitakupa nafasi sababu hicho ulichokitenga kisirudi kwako nyumbani ikiwa hapo mfukoni ama mkobani. Sababu ulitenga kwa moyoni mwako kwamba utaitoa, ni nafasi au kupata kuiweka mahali ambapo wenzako wameweka. Basi mahali hapa nyuma pale watakapokuepo, chukua nafasi hiyo uipeleke, usirudise nyumbani. Utakaporudi nyumbani itakuwa ni laana, sababu haikuwa sasa ya huko, ilikuwa ya hapa. Bwana asifiwe. Basi muda uko nayo na nitoe hicho, usije ukairudisha nyumbani sababu uliamua unamtolea Bwana. Tuombe. Asante Mungu wetu mtakatifu, Baba uishie milele. Tumeyatoa kulingana na andiko takatifu na agizo lako. Tumeutoa kwa moyo ili iweze kutumika kwa ajili ya kuendeleza kazi yako. Tunaomba uweze kuibariki wale ambao Bwana kwa njia moja ama nyingine wamepungukiwa, hawakuweza kupata. Ni watoto wako, unawafahamu, unawajua. Basi na wao pia uweze kuwabariki. Unapobariki wale ambao walishiriki kwa kutoa, Bwana wasidizie, sababu umeahidi tunapofanya sehemu yetu, wewe Bwana unatujasilia. Mapenzi yako itendeke kwetu sote, kwa Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen.
Amjambo tena. Wakati huu ni wakati wa children's stories. Yule mhubiri wa watoto, Fidel Castro, tafadhali. Namwambiaje topic ya sermon yetu ya watoto ni mighty men ama mighty man in the Bible. Katika Biblia tumepewa watu tofauti tofauti ambao walikuwa strong, walikuwa na nguvu. Mtu ambaye alikuwa strong na alikuwa na nguvu katika Biblia, mmoja wao ni nani? Solomon, David, Samson, au wote. Lakini hatuwezi ongelea wote. Leo tutaongelea kuhusu mmoja ambaye alikuwa mdogo na akasema, mimi ni mtoto ndio, lakini nitaweza kutimiza kitu ambacho I was born to. Na huyo alikuwa anaitwa David. David alikuwa last born wa baba aliyeitwa Jesse. So David, being the last born, kazi zote ilikuwa ni zake. Kuchunga ng'ombe, yani kuchunga his father's cattle, ilikuwa ni kazi yake. So, siku moja penye alikuwa ameenda kuchunga, a lion akamkujia, akataka kukula wanyama wake. Lakini, alikuwa na courage, akaenda confess na akamua. Well, penye alirudi nyumbani, babake alimwambia, nataka upeleke brother zako chakula. Penye alienda kawapelekea, at that time, Israel walikuwa wanapigana na the Philistine. Na kulikuwa na giant ambao walikuwa na support the Philistine ambao alikuwa anaitwa Goliath. So, penye David alienda akapelekea mandugu zake chakula, akaona penye Goliath alikuwa anatukana na Mungu wa Israel. Akamwambia, huyo Mungu wenu ana nini? Hakuna mwenye ambaye anaweza niface. So, penye David aliona hivyo na alikuwa faithful to God, akajiambia kwamba I'll fight this man. No, nini, it doesn't matter ukubwa wake ama his might, but I will go and fight this man and deliver the Israelites out of the hands of the Philistines. Ndugu yake David aliyeitwa Eliab akaja akamwambia, you cheeky brat, unafanya nini hapa? Hebu nenda huko nyumbani. David akamuuliza, kwani nimefanya nini wrong? David akaenda kwa mfalme wa Israel aliyeitwa Saul. Akamwelezea Saul, akamwambia I'll fight. Saul akamwambia, unajua huko zamani ulikuwa unapewa helmet, sword, shield, breastplate, hizi viatu. Asa David akapigia step moja, step mbili. Akaona hiyo kitu ni nzito, akatoa, akampelekea mfalme, akamwambia hizi nitaenda
nitaenda na Mungu na Mungu ataniwezesha nita win this battle. David akaenda akaokota mawe na a sling. So venye alifika hapo, venye Goliath alikuwa anauliza nani among you the Israelites ambaye anaweza ni face, David akatokea, akamwambia mimi nitakuface. Goliath na madharau zake ndogo ndogo akatua helmet. Akasema, yani mtoto kama wewe unaweza nipiga kama venye yani wazazi wengine wanasema wewe mtoto kama wewe unaweza fanya nini? So venye alimwambia acha nitoe helmet nikuangalie. Yena kierere chake akatoa helmet. David akamwambia you come with me with javelin, sword, shield, but I come to you in the name of Jesus Christ, Mungu wetu wa Israel, ambaye ata leo ataonyesha uwezo wake na nguvu zake. So David akachukua sling akazungusha. Wakati anazungusha huyu Goliath, ye badala atumie macho aone hapa kuna hatari, yeye amwangalia tu akicheka. Akazungusha ikaenda ruwa hapa ikasank ndani. Goliath na mwili wake wote akaanguka chini. David akachukua sword akamkata hapa kwa shingo, na akachukua shingo akampelekea the yani akachukua hiyo kichwa akampelekea the king. Venye waliona hivyo wa Filistine wakaanza mbio. Israel nao wakafukuza kuwapiga. David akapigwa juju na uwezo wa Mungu ukaonekana pale. Mnasemaje? Niko na maswali. History inatoka katika kitabu gani? Lionel Nation. No. Correct. Who is the main character in the story? Junior? David. David alimshinda nani? Goliath. Moral lesson ambayo mnajifunza kwa hii story ni nini? Yani the main teaching in this story. Cleophas. Amen. Wazazi, unajua saa zingine mzazi anaweza chukulia mtoto wake asifanye kitu. Hapana, Mungu alikupea mtoto, anajua the reason why alikupea mtoto. Sasa wewe kama mzazi, acha ku degrade mtoto wako ukasema unaye ana akili kama babake. Na kumbe hata alichukua akili yako. Ama babake akamwambia huyu ako na akili kama mamake, na kumbe hata ni yako. Sasa mzazi, unafaa umlete ama umpe mtoto wako moyo, umwambie, my son, my daughter, you can do it. Believe in God. Sasa, alafu, kunao watu ambao ni adui wa maendeleo. Eliab aliona brathake hawezi fanya chochote, lakini kupitia uwezo wa Mungu brathake alimshinda yule ambaye hata wao walishindwa kumshinda. Na pia we as children tunafaa tukuwe na hiyo courage ya kuface any trouble ama kitu chochote ambacho mwanadamu anaona haiwezi tendeka. Juu ukimweka Mungu mbele, everything will be possible. Amen. Kila wakati katika shida, muombe Mungu and God will help you. Nani atatufungia kwa ombi? Nani atatufungia kwa ombi? Samuel Masea. Tuombe. Barikiwe.
Asante. Umewadia ule wakati wa kutafakari na kulisikiliza neno la Mwenyezi Mungu. Na kabla hatujamsimamisha mchungaji, tunaalika ile kwaya alikwa iweze kumkaribisha. Karibuni. Traveling through a world of sadness, sorrows all around me roar. Satan tries his best to down me, ever clutching for my soul. Soon there come a day of rapture, when I step across the foam, I will fly away from this old world, to be going home. To be going home.
looking for that country go to that happy home in heaven. Soon I leave the world below. Satan, they may try to stop me. Hallelujah, I'll be gone. I will fly away from this old world to be going home. Asante sana waimbaji wazuri, Mungu azidi kuwabariki. Ni masaa mengine mazuri, tungependa kuwakaribisha kwa njia ya kipekee muweze kutulia mnenaji anaposimama. Ningependa kumkaribisha mnenaji. Sisi ambao tuko hapa mbele tulikuwa tumekubali kwamba mtumishi wa Mungu atasimama. Ni wangapi wanaungana nami kumkaribisha mtumishi? Asante sana pasta, wakati ni wako usungumze na watu wa Mungu. Fikira moja tu hurejea tena. Nimekaribia mbingu zaidi ya jana. Karibu na kwetu mbingu, karibu na kwetu sasa. Nikuone karibu. Bwana Yesu asifiwe. Hamjambo kanisa. Happy Sabbath. The Lord is good and all the time. Nachukua muda huu kushukuru Mungu sana kwa wema wake na fadhili zake. Nachukua muda huu vile vile kushukuru Mungu kwa sababu ya ujio wenu. Mungu awabariki sana. Nina wageni katika kundi hili. Nina wageni speciali ambao ni wenzetu ambao wanazungumza lugha ambayo wengi wetu hatuifahamu. Na juzi Pastor Maina akatuambia ya kwamba ni possibility ministry kwa sababu ni wachache wanaielewa. Sisi ndio tuna ulemavu kwa sababu hatuelewi yale wanasema, si ni kweli? Kwa hivyo namwalika mchungaji Maina kwa wakati mwingine tena aweze kusimama apungie mkono kanisa hili. Pastor, karibu. Asante sana. Huyo ni mwakilishi wa kundi hilo ambalo limekuwa nasi kwa juma nzima. Mungu awabariki sana. Nina wageni ambao najua wako miongoni mwetu. Nina ndugu George ambaye ni mshiriki wa kanisa la Lejo Maria. Amekuwa nasi kwa juma nzima, amehudhuria vipindi vyetu. Mtumishi wa Mungu, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Na wengi wamekuwa miongoni mwetu. Jihisi huru miguuni pa baba yetu. Tuombe. Twalishukuru na kulihimidi jina lako Mungu wa mbinguni.
asante kwa kipindi hiki ambacho umekiandaa tuweze kuzungumza na watoto wako. Nishushe nisiweze kuonekana, bali uonekane kupitia kwangu. Kwa jina la Yesu ninaomba na kuamini. Tumekuwa tukiangalia ujumbe wa malaika wa kwanza katika kitabu cha Ufunuo 14 aya ndogo ni ya 6 na 7. Somaji, naamini umefika pale. Nipo. Naam. Nayo sema hivi. Kisha nikaona malaika mwingine. Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu. Akiruka katikati ya mbingu. Mwenye injili. Mwenye injili ya milele, fundi wa mitambo. Ahubiri hao wakao juu ya nchi. Ahubiri hao wakao juu ya nchi. Na kila taifa. Na kila taifa. Na kabila. Na kabila. Na lugha. Na lugha. Na jamaa. Na jamaa. Akasema kwa sauti kuu. Aya, ujumbe wake ndio huu. Mcheni Mungu. Mcheni Mungu. Na kumtukuza. Na kumtukuza. Kwa maana saa ya hukumu yake. Kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Imewadia. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Na bahari. Na bahari. Na chemchemi za maji. Na chemchemi za maji. Huo ni ujumbe wa malaika wa kwanza. Anasema saa ya hukumu ya Mungu imewadia. Nasema na habari njema ya kwamba tumche Mungu na kumtukuza, kwa sababu wakati wa Mungu wa kuhukumu ulimwengu umewadia. Kasema ya kwamba malaika yule ambaye Yohana anamwona akiruka katikati ya mbingu ni wateule wa Mungu ambao wamekubali kutenda kazi ya Mungu kwa uaminifu, na wanatangaza habari njema ya kurudi kwa Mwokozi wa maisha yetu, Yesu Kristo. Nina mada ninayohitaji tuangalie siku hii ya mwisho. Inasema you are responsible. You are responsible. Bwana asifiwe. You are responsible. Pana kisa cha familia moja, mama ambaye ni mjane, ambaye mume wake alikufa mikononi mwa huyu mama. Huyu mama walitofautiana na mzee nyumbani kidogo, na mzee alikuwa ni mlevi. Kwa sababu ya ile tofauti, mama akachukua rungu akamgonga mzee kwa sehemu ya kichwa. Mzee akaanguka chini, mzee akafa. Yule mama kwa sababu ya kazi aliyoifanya akaweza kutoa rushwa, hakuchukuliwa hatua yoyote, akaachiliwa akawa huru. Mama alikuwa na binti yake mmoja. Yule binti alipofika umri wa kupelekwa shuleni, mama hakuhitaji mazingira ya kuweza kumharibia mtoto. Mtoto alienda shuleni, dereva anamwacha kwenye lango la shule, kisha masaa ya kutoka shuleni, dereva anaenda pale shuleni tena anamchukua. Mtoto huyu akanyimwa nafasi ya kuchangamana na watoto wengine. Mtoto huyu akaishi kwa mazingira ya pale nyumbani kwao peke yake, asiweze kucheza hata na watoto wengine. Maisha yakaendelea. Mtoto huyu akafika, akafanya mtihani wa darasa la 8. Akaitwa shule kwenda kujiunga na watoto wengine katika shule za malazi. Kule bwenini, binti mmoja ambaye ametoka kwa familia nyingine wakatofautiana na huyu mtoto. Wakangangania besheni ya kuoga. Yule mtoto kwa uchungu na hasira nyingi wakaanza kuzozana na yule mwenzake. Akamshika yule mwenzake, akamwangusha chini na akashika shingo. Aliposhika shingo akanyamazia, kwa sababu wamesalia bwenini watu wawili. Akanyamaza kwa shingo la mwenzake kwa muda mrefu. Yule mwenzake akakata roho akafa. Walimu wakaitwa, walipokuja wakapata maskini mtoto wa mwingine amefariki shuleni. Postmortem ilipofanywa ikaonyesha kwamba amenyongwa. Alishikwa shingo na akashindwa kupumua. Uchunguzi ulipofanywa ukabainisha ya kwamba ni huyu mtoto wa pekee wa yule mama mjane ndiye ameweza kunyonga mwenzake.
mtoto huyu akakamatwa. Askari walipoenda naye akafungiwa kwa siku tatu. Siku ya nne mama akajitokeza akaenda. Mama akashika bond kwa sababu ya mtoto wake. Akasema mruhusu afanye kesi hii akiwa nje. Mtoto aliporudi nyumbani na mama yake akazungumza maneno yafuatayo. Akasema, "Mom, you are responsible. Kifo ambacho kimetokea shuleni mamangu mzazi, wewe ni muhusika mkuu. You are responsible." Mama akawa anashangaa kwa nini mtoto anamwekea lawama ambayo haijui. Akasema, "Mami, I learned of violence from you. Nilijifunza mambo ya vita kutoka kwako. Kila wakati dadi aliporudi nyumbani amelewa, mama sikuona ukiwa na muda wa kumsamehe baba yangu. Lakini kila wakati dadi alipoingia, ulimkaribisha dadi kwa vichapo vya mbwa. Ulimkaribisha dadi kwa kukamata matai. Ulimkaribisha dadi kwa rungu na fujo za ajabu. Na hata mama msumari wa mwisho, baba yangu mzazi alikufa mikononi mwako. Kwa hivyo mama, vita hivi nimevisoma katika chuo chako. Kwa hivyo ninasema nini mami? You are responsible." Kitabu cha Mathayo 25 mstari wa 14 msomaji. Kitabu cha Mathayo 25 aya ndogo anzia 14. Kitabu cha Mathayo 25 aya ya 14 inasema hivi. Naam. Maana ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Maana ufalme wa Mungu ni mfano wa mtu atakaye kusafiri. Mtumwa wake akaita watumwa wake, weka kwao mali zake. Soma msomaji. Mike na katakata hii. Inasema hivi. Naam. Mfano ni mtu atakaye kusafiri. Aliwaita watumwa wake, akaweka kwao mali zake. Akampa mmoja talanta tano, na mmoja talanta mbili, na mmoja talanta moja. Kila mtu kwa kadiri ya uwezo wake akasafiri. Mara yule aliyepokea talanta tano akaenda akafanya biashara nazo, akachuma faida talanta nyingine tano. Vile vile na yule mwenye mbili, yeye naye akachuma nyingine mbili faida. Lakini yule aliyepokea moja alikwenda akafukua chini, akaificha fedha ya bwana wake. Baada ya siku nyingi akaja bwana wa watumwa wale, akafanya hesabu nao. Akaja yule aliyepokea talanta tano, akaleta talanta nyingine tano. Akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta tano, tazama talanta nyingine tano nilizozipata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi." Akaingia katika furaha ya bwana wako. Akaja yule aliyepokea talanta mbili, akasema, "Bwana, uliweka kwangu talanta mbili, tazama talanta zingine mbili nilizopata faida." Bwana wake akamwambia, "Vema, mtumwa mwema na mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu kwa machache, nitakuweka juu ya mengi, ingia katika furaha ya bwana wako." Akaja yule aliyepokea talanta moja, akasema, "Bwana, nalitambua ya kuwa wewe huu mtu mgumu, wavuna usipopanda, wakusanya usipotawanya. Basi nikaogopa, nikaenda nikaificha talanta yako katika ardhi. Tazama, unayo iliyo yako." Achia pale msomaji. Nambua ya kwamba ufalme wa mbinguni unalinganishwa na bwana aliyekuwa anasafiri, na akaita watumishi wake watatu. Akampa yule wa kwanza talanta tano, akampa wa pili talanta mbili, na yule wa tatu akapewa talanta moja. Bwana yule akasafiri akaenda, na aliporudi akatarajia matokeo. Ripoti zikaanza kuletwa. Yule alopewa talanta tano akawa amejichumia zingine tano zaidi.
akasema, Bwana, ulinipa talanta tano, nimezifanyia kazi, natazama Mungu wangu, nimerudisha zingine tano zaidi. Kamata vilivyo vya kwako, ndivyo hivi nimevileta. Bwana yule akamwambia, akampongeza yule mtumishi, akamwambia, mtumwa mwema, karibu katika raha yangu. Yule wa pili akaja, akapeana ripoti vile vile, akasema, ulinipa talanta mbili, lakini nimezifanyia kazi, na leo hii unaporudi nina talanta mbili zaidi. Bwana wangu, pokea vilivyo vya kwako. Kisha akaja yule wa talanta moja. Mstari wa 24, sikiza haya mazungumzo. 24 inasema hivi. Naam. Akaja yule aliyepokea talanta moja. Naam. Akasema. Akasema. Bwana. Bwana. Nalitambua ya kuwa wewe mtu mgumu. Na kujua wewe ni dikteta. Wavuna usipopanda. Wavuna usikopanda. Wakusanya usipotawanya. Wakusanya usikotawanya. Basi nikaogopa. Basi nikaogopa. Nikaenda nikaificha talanta yako katika nchi. Kwa sababu ya hofu ya ukali wako nikaificha talanta ulionipa katika nchi. Tazama. Tazama. Unayo iliyo yako. Unayo iliyo yako. Bwana huyu akagadhabishwa sana. Akamuuliza swali msomaji, soma. Aya 26 anasema, bwanake akajibu. Bwanake akajibu. Akamwambia. Akamwambia. Wewe mtumwa mbaya. Wewe mtumwa mbaya mpumbavu. Na mlegevu. Na mlegevu usiye stahili. Ulijua ya kuwa. Ulijua ya kuwa. Navuna nisipopanda. Navuna nisikopanda. Nakusanya nisipotawanya. Nakusanya nisikotawanya. Basi ilikupasa kuiweka fedha yangu kwa akiba. Basi sikiliza maneno haya, ilikupasa kuweka fedha zangu katika benki. Nami nikija. Ili nikija. Ningalipata iliyo yangu na faida yake. Ningalipata iliyo ya kwangu na faida yake. Basi. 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 Nyang'anyeni talanta hiyo. Nyang'anyeni talanta hiyo. Mpeni yule aliye nazo talanta kumi. Mpatieni yule aliye na talanta kumi. Kwa maana. Kwa maana. Kila mwenye kitu. Kila mwenye kitu. Atapewa. Atapewa. Na kuongezewa tele. Na kuongezewa hata zaidi. Lakini asiye na kitu. Lakini asiye na kitu. Hata kile alicho nacho. Hata kile alicho nacho. Atanyanganywa. Atanyanganywa. You are responsible. Ulimwengu leo una majeraha ya madawa ya kulevya. Ulimwengu leo una majeraha ya sinema na filamu za kuchanganya mawazo ya watu. Ulimwengu leo una wanaume na wanawake ambao ndoa zao zimevunjika. Ulimwengu leo una vituko vya watu kuuana. You are responsible. Nazungumza na Mkristo unayenisikiliza popote pale. You are responsible for the loss ya maisha ya ulimwengu huu. Wewe ni mhusika kubwa kwa vileo na miadarati wanaotumia watoto wa wengine. Mwenyezi Mungu ametupa talanta kulingana na uwezo tulionao. Mwenyezi Mungu ametupa talanta kulingana na uwezo alotupa. Lakini sisi kama yule bwana watatu, tukaja tukasema, Mungu, tunajua wewe ni dikteta. Jambo la pili, tunajua wewe unakusanya mahali ukutawanya. Jambo la tatu, tunajua wewe ni Mungu unapenda watu wakufanyie kazi sio na faida. Kwa hivyo tulifanya nini? Nguvu ulizotupa tulizikalia tukahifadhi. Wakati utakapokuja uzichukue zirudi kwako. You are responsible for the loss. These souls. You are responsible. You are responsible for the massive death. You are responsible for the premature death. Wewe ni mhusika mkubwa kwa haya maafa tunayoyashuhudia. Nazungumza na Mkristo unayenisikiliza leo hii ya kwamba wewe ni mhusika mkubwa. Una sababu zote za kulaumiwa. Kwa sababu gani? Ulipokea injili ya milele ndani yako. Ulipokea neno la Yesu ndani ya maisha yako. Wewe ni shahidi wa yale Yesu anaweza kutenda. Lakini ulimwengu unapoangamia, wewe umechukua neno la Mungu, umeketi unatazama ulimwengu ukiangamia. You are responsible. You are responsible. Ile ndoa ambayo imevunjika ile ya jirani, wewe ni mhusika mkubwa.
Yule mtoto wa jirani amepotelea kwa vileo. Wewe ni muhusika mkubwa. Yule binti kahaba ambao unamjua, wewe ni muhusika mkubwa. Na leo nimesimama hapa kusema ya kwamba mbingu ina kila sababu ya kukulaumu kwa sababu walikupa talanta kulingana na uwezo uliokuwa nao. You are responsible. Zile mimba zinazotolewa mapema, wewe ni muhusika mkubwa kwa sababu una ujumbe wa Kristo ndani yako. Unajua inaenda kutolewa, lakini unanyamaza, utaki kutangaza habari za Yesu. Wewe ni muhusika mkubwa. Yule binti akamwambia, mami, nakufa kwa sababu yako. I'm guilty kwa sababu yako. And mami, you are responsible for the death. Hata yule binti aliporudishwa mahakamani, akaenda mbele ya hakimu, akasema, I only practiced what I saw in our family. I only did what I saw my mom do to my father. I only exercised what I was taught by my mother. And therefore, I'm never guilty for the death. Even though I may be jailed, mimi si victim kwa kifo hiki. Muhusika mkubwa ni mama huyu ameketi hapa. Ile lugha alinifundisha ni lugha ya vita. Ile lugha alinionyesha kwetu nyumbani ni lugha ya mateso na dhuluma. Kila wakati maid alipokosea niliona vita tu. Kila wakati chakula kilipoungua mfanyikazi alipigwa mateke. Na kila wakati baba yangu aliporudi mlevi alitandikwa kwa rungu. Hivyo basi, nilizaliwa na nikalelewa kwa mazingira ya vita, na lugha ninayoielewa ni vita. And therefore, I'm standing before the magistrate to say that my mother is responsible for the death. Mom, you are responsible. Hawa vijana wamepotea kwa sababu tumekalia injili ya milele. Hizo mimba zinavyo kwa sababu tumekataa kuwaonyesha upendo wa Yesu. Huyo mtoto anaenda kujinyonga kwa sababu umekataa kumwambia Yesu anaweza. Na hata Yesu alipokukomboa, hata akabadilisha maisha ya boma lenu, umekataa kukuwa mshuhuda kwamba Yesu anaweza. Mwandishi mwingine akasema, nimekombolewa na Yesu na sasa nimefurahi. Kwa bei ya mauti yake, mimi ni mtoto wake. Kombolewa, kombolewa, na kombolewa na Yesu. You are responsible. Tuna kila sababu za kulaumiwa. Maandamano yakitokea, siasa za ukabila, nina kila sababu ya kulaumiwa. Ningemuinua Yesu kwa maisha yangu, ulimwengu huu ungempokea Yesu. Ningemuinua Yesu kwa ndoa yangu, ulimwengu huu haungeuana katika ndoa. Ningemuinua Yesu kwa maisha ya watoto wangu, watoto wa wengine wangetambua Yesu anaweza. And therefore, I'm responsible. You are responsible. Mimi sijui unakoishi. Wewe wajua mwenyewe. Sijui maisha wanaoishi majirani zenu, lakini ninyi mwayajua. What am I saying? You are responsible for that type of life. You are responsible. Hata hayo maisha, Mungu anasema, uzima wa milele ufalme wa mbinguni ni kama mtu aliyekuwa anaenda safari. Akakuangalia na hali uliokuwa nayo. Akaangalia kipawa alichokupa. Akaangalia uwezo uliokuwa nao. Akajua ya kwamba wewe mama unaweza kuwa salonist. Na akina mama wengine, wale dada wengine, wanapotaka kuenda divorce, wanapotaka kutaliki wanaume wao, hao upiga hizo hadithi pale salon. Watazungumza ukisikia. What is your position?
katika mazungumzo haya. What is your take to such conversations? Wakati wanazungumza habari za kudivorce, what do you say? Wakati wanazungumza habari za kuwaua ume wao, wewe unasema nini? You are responsible. You are responsible. Nasema Mungu, wewe ni mtu mkatili sana. Na kujua kama mtu dikteta. Na kujua kama mtu mgumu. Unakusanya usipotawanya. Unavuna usipopanda. Na nilikuogopa kwa sababu ya tabia yako. Nikachukua talanta ulionipa ya ususi. Nikaizika kwenye ardhi. Nikazuia talanta ya mahubiri ulionipa. Nikaizika kwa ardhi. Na hata Bwana sababu umerudi, chukua vilivyo vya kwako. Wewe unajua majirani zako. Mimi sijui jirani yako. Lakini ninasema nini? Ya kwamba yale maisha jirani anayoyaishi, wewe una sababu za kulaumiwa. You are responsible. Wale vijana ambao wanaenda kujinyonga, mimi kijana nimepata nafasi ya kuzungumza na wao. Wakanieleza shida wanazozipitia. Wakanieleza hali ya kuachwa na wachumba wao. Wakanieleza hali ya kuingiza watu box na watu wanatoroka. Kila wakati wanapotaka kufunikia mtu ndani ya box, mtu wanachomoka. Alafu wanaamua kwenda kujinyonga. Je, wewe kijana, walipokuambia hayo, uliwaambia nini? Namtangaza Yesu aliye na uwezo wa kufariji mtu. Namhubiri Yesu ambaye ukimpendekezea jirani ndoa ile itakuwa na amani. Namhubiri Yesu ambaye mwanamke fulani akienda naye kwa salon, wanawake wa watu watapata amani kwa nyumba zao. Nahubiri Yesu ambaye utakapokubali nguvu zake ndani ya maisha yako, na ndoa ya jirani itasimama kwa jina la Yesu. Yule binti akasema, I'm not responsible for the death. I'm not responsible for the loss of life. But mommy, you are responsible. Kwa sababu gani? Ulinilea kwa mazingira ya vita. Na kila wakati lugha niliyoisoma kwako ni lugha ya vita. Hivyo basi nilipoenda shuleni, nikajua njia ya kutatua mashaka yangu, njia ya kutafuta amani. Amani inapatikana kwa fujo. Nikajaribu mami, nilikuona wakati mwingine umeshika shingo la maid. Nilikuona umejaribu kunyonga maid. Nilipojaribu, mkono yangu ikawa mizito, nikanyonga yule mwanafunzi hata akafa. Na leo mama, kifo cha yule mwanafunzi kiko juu yako. Kila mmoja umepewa talanta kulingana na uwezo wako. Mwenyezi Mungu amekuangalia toka mbinguni. Amekupa talanta kulingana na uwezo wako. Wengine wamepewa talanta ya uimbaji. Wengine wamepewa talanta ya kuhubiri. Wengine ni washauri wazuri. Wengine ni mafundi stadi. Wengine ni watu ambao wanaweza kukushauri na wakabadili mawazo yako. Hizo ni talanta Mungu amekupa. Swali ni je, unatumiaje talanta uliopewa na Mungu? Atakaporudi Bwana wa mavuno, ni ripoti ya aina gani utakayoitoa? Atakaporudi Bwana wa mavuno, utamwambia nini kuhusu ndoa ya jirani ambayo imevunjika? Atakapouliza historia ya watoto wako na watoto wa jirani, utamwambia nini yule Bwana wa mavuno atakapokuja? Nina habari njema kwako. Nina habari njema kwako. Naye anasema katika kitabu cha Mathayo 24:14. 24:14 inasema hivi. Naam. Tena habari njema ya ufalme. Tena habari njema ya ufalme. Itahubiriwa katika ulimwengu wote. Itahubiriwa katika ulimwengu wote. Kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda. Kwa mataifa yote. Kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwamba habari njema ni kwamba mwisho utakuja tu tukishahubiri habari njema kwa mataifa yote.
mwisho wa vitu hivi vyote utakuja wakati mimi na wewe tutakapojituma kwa kazi ya uinjilisti. Mwisho utakuja wakati nitaitangaza urejesho kwa ndoa za wenzangu. Mwisho utakuja wakati nitakuwa mwaminifu kuhimiza wale ambao wamekata tamaa kwa maisha. Mwisho utakuja nikishawaambia habari njema vijana ambao wamekata tamaa kwa safari hii. Nasema na habari njema ndio hii, kwamba hadi injili hii itakapohubiriwa katika ulimwengu wote, ndipo mwana wa Adamu atakapokuja. Hadi nitakapotoka katika mahali pangu pa usingizi, hadi nitakapotoka Yerusalemu. Nilipoanza nilisema ya kwamba mitume, baada ya kifo cha Yesu Kristo, mitume walisalia Yerusalemu, kwa sababu Yerusalemu kulikuwa kumejengwa vizuri. Wakaishi ndani ya Yerusalemu kwa sababu palikuwa mahali pa starehe. Wakaishi Yerusalemu kwa sababu hapakukuwa na upinzani Yerusalemu. Mitume wakadhania ya kwamba wamefika, hadi wakati persecution iliingia, hadi wakati taabu iliingia Yerusalemu. Taabu ikaingia, wengine wakaenda katika visiwa vya Patmo, wengine wakaenda magerezani kuhubiri, wengine wakaenda katika bahari, wengine wakaenda katika sehemu ambazo hawangefika, lakini taabu ikaingia. Naomba tutoke kabla ya dhiki kuingia. Ninaomba tutoke na injili ya milele wakati bado kuna amani. Ninaomba tutoke na injili ya milele wakati bado kuna furaha. Naomba tutoke na injili ya milele wakati vitu vinatuendea sawa. Naomba tuhubiri habari ya huyu malaika wa kwanza wakati bado ulimwengu unaweza kutusikiliza. Dhiki inakuja. Dhiki inakuja. Ni heri ungelitambua lile. Uhubiri injili ya huyu malaika wakati bado kuna amani. Ungalitambua lile, ukatangaza habari za huyu Yesu wakati ndoa yako bado imesimama. Wakati unakuja, ndoa yako itayumbishwa na janga la ulimwengu huu. Ndoa yako itapigwa vita na adui wa maendeleo anaitwa shetani. Mhubiri Yesu wakati kwako bado kuna amani. Mhubiri Yesu wakati watoto wako wanakusikiliza. Mhubiri Yesu wakati bado una kazi. Wakati unakuja, hiyo kazi itapotea na watu hawatakusikiliza. Tangaza Yesu wakati bado wanakusikiliza. Wewe mama, wakati wa mama wengine bado wanakusikiliza, mhubiri Yesu. Wahubirie Yesu wakati bado wanaweza kukusikiliza. Waambie habari za Yesu wakati bado ndoa yako ina amani. Waambie habari za Yesu wakati bado kwako kuna furaha. Waambie habari za Yesu wakati bado unaweza valia nguo ukaonekana wewe ni mtu. Dhiki inakuja. Ilivyowapata mitume Yerusalemu, hata na kanisa hili la sasa, hata na kanisa hili la masalio, kuna dhiki inakuja kwa ajili yetu. Hata na kanisa hili linaloitwa kwa jina la Yesu, bado kuna dhiki inakuja. Ni heri ungelitambua hili uweze kuhubiri habari njema kwa mataifa wanaoangamia. You are responsible. Kila kitu chochote kibaya unachokiona kwa mazingira yako, you have a hand in it. You have a hand in it. Wale vijana majambazi ambao unawajua kwa mtaa unakokaa, you are responsible. Kwa sababu una kazi, wewe ni manager kwa kampuni fulani na wanahitaji watu wa kufanya kazi pale. Ni wangapi umewachukua ukawapeleka pale kufanya? Hamjambo kanisa. Ni wangapi umewaajiri kazi? Are you not responsible? You are responsible for the insecurity. You are responsible. We have every reason to blame you. Wewe ni mkurugenzi katika kiwanda fulani na nafasi zimetangazwa za ajira, na unajua kuna kijana ya jirani kwa mtaa mahali unakaa. Ni wangapi umewaambia kuna nafasi za kazi ukawapeleka? Alafu kesho wakikushika shingo kwenye lango, unaanza kulaumu serikali. You are responsible for the insecurity. Yule binti kahaba
ambaye anazunguka kirandaranda kwa mtaa na kazi yake ni kuangusha wanaume wa watu ili apate chakula cha kukula. Wewe mama una biashara umefungua, una salon umefungua, mtoto huyu alisoma, tena ana uwezo, ana vyeti ambavyo vinaweza fanya kazi ambayo unaifanya. Lakini unatoa watu mashambani, unawaleta kufanya kazi pamoja nawe. Huyu mwanamke, huyu msichana atakula wapi? Ataangusha wanaume wa watu na mwishowe ataangusha na mumeo wewe. You are responsible for the immorality. You are responsible. And there's every reason to blame you. You are responsible for the bad behavior around you. Hawa watoto mnaoona kwa mapipa asubuhi na jioni, hawa watoto wa wanawake kama sisi wanaokula kutoka kwa mapipa, hawa watoto wanaorandaranda kama mbuzi, hawa watoto wanaozunguka bila matumaini, wewe una uwezo wa kusomesha mtoto. Lakini una slogan moja inasema, everybody for himself, God for us all. Wangu nilisomesha. Wangu wako Kenyatta University. Wangu wako Nairobi University. And therefore, sina sababu ya wasiwasi. I'm telling you, kosa kumsomesha, atarudi na atakunyonga wewe. You are responsible for your own death. Kosa kumlipia karo, atatangatanga na atapata mwalimu atamfundisha. Atakuwa jambazi sugu. Kesho yake utakapokuwa unangoja ufunguliwe gate, atakushika shingo na atakunyonga. You are responsible. I'm here to challenge your mind today. I'm here to challenge you that you are responsible for every bad thing that is happening around you. You are responsible. And you can do something about it. You can do something about it. You can change your environment. Kwa sababu Mungu amekupa ule uwezo. Nasema tumepewa talanta. Nimepewa talanta ya kutia moyo yule kijana ambaye karibu anajinyonga. Kuna mtu unamjua amekosa kazi, anapanga kujinyonga kwa sababu ameshindwa na maisha. What are you doing about it? Kwa sababu si mtu wa jamaa yako, kwa sababu si mtu wa ukoo wenu, you don't care. I'm telling you, wacha kujali, lakini hivi karibuni atakapojinyonga, mtoto wako atajifunza ya kwamba suluhu la matatizo ni kujinyonga, na hata wakwako atajinyonga. You are responsible. Nina habari njema kwako. Nasema, na ufalme wa mbinguni hautatokea. Yesu hatarudi hadi injili hii itakapohubiriwa kwa mataifa yote. Yesu hatarudi, watoto wa Mungu, hadi tutakapopatia ulimwengu huu ambao hauna matumaini, tutakapowatangazia matumaini haya ambayo yanapatikana kwa huyu malaika wa kwanza. Yesu hatarudi hadi utakapoenda kwa ndoa ambazo zimesambaratika ukawarejesha pamoja tena. Ndipo Yesu atakaporudi. Na maana kwamba kumbe hata kuchelewa kwa Yesu kurudi, I am responsible. I am responsible for the delay. Kwa sababu ningekuwa nimekuwa mwaminifu kwa injili hii, Yesu angekuwa amerudi na akatutoa katika ulimwengu huu wa shida. Ulimwengu una kila sababu ya kunilaumu. Yesu amechelewa kwa sababu sijaufikishia ulimwengu habari njema. I'm responsible for the delay ya kurudi kwa Yesu. But there's good news for you. Katika kitabu cha Mathayo 11:28 msomaji. Mathayo 11:28. 11:28 inasema hivi. Naam. Njooni kwangu. Njooni kwangu. Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo. Nami nitawapumzisha. Nami nitawapumzisha. Mwenyezi Yesu anasema ya kwamba tuende kwake jinsi tulivyo.
wenye kulemewa na mizigo mizito na wenye masumbufu mengi. Ameahidi kuweza kutupumzisha. Yesu anatualika, anasema njoo. Umekuwa mtu binafsi, njoo. Umekuwa kiongozi wa makahaba, njoo. Umekuwa mwenye fitina kwa ndoa za watu, njoo. Umekuwa usiojali mahitaji ya wanyonge, njoo. Umekuwa mtu wa kujipenda binafsi, njoo. Nahitaji kukupumzisha. Nahitaji kukupumzisha. Nina habari njema kwako ya kwamba Yesu anakuita jinsi ulivyo. Anasema njoo wewe unayesumbuka na kulemewa na mizigo mizito. Njoo wewe ambaye ndoa yako iko kwenye hatari ya kuangamia. Njoo wewe mwenye uchungu ndani ya moyo wako. Njoo wewe tasa ambaye watu wamekutenga na kukuchekelea. Njoo wewe mjane ambaye watu wamekutenga na kukubagua. Njoo jinsi ulivyo, anahitaji kukupumzisha. Njoo jinsi ulivyo. Kijana mwenzangu, umezunguka miji hii usipate kazi hata siku moja. Yesu anasema njoo jinsi ulivyo. Wamekutenga, lakini mimi ni mnyenyekevu. Mimi ni mpole. Mimi ni mwenye kupenda wanyonge. Yesu anasema njoo jinsi ulivyo. Nitakupumzisha kwa shida zako. Nazungumza na mtu unayesema kwa maisha yangu. Kweli nimeangalia mazingira ninamokaa. Na nimegundua ya kwamba nina kila sababu ya kulaumiwa kwa sababu ya mazingira mabovu. Nimeangalia watoto wa jirani zangu. Nimetambua ya kwamba kama ningewalea watoto wangu kwa njia ya Kristo, watoto wa jirani wangeona Yesu kwa maisha ya watoto wangu. And therefore, because I failed as a parent, I'm responsible kwa maisha mabaya ya watoto wa jirani yangu. Na kwa sababu nimesikia sauti hii ya Yesu, nakuja jinsi nilivyo ili nikutane na Yesu anibadilishe. Nakuja jinsi nilivyo ili anichukulie mwili huu wa dhambi. Naja jinsi nilivyo ili ayafute machozi yangu. Naja jinsi nilivyo ili anifanye kuwa raia na mwenyeji wa ufalme wa mbinguni. Ikiwa ndilo ombi lako, nahitaji kuomba nawe. Nasema ya kwamba mtumishi wa Mungu, nimesikia maneno yako. Nimesikia ukizungumza kwa niaba ya mbingu. Na ya kwamba nimeangalia mazingira yangu. Nimetambua neno hili ya kwamba nina kila sababu ya kulaumiwa kwa sababu ya insecurity ambayo inanizunguka. Ningaliwahubiria vijana wenzangu, hawangepiga ngeta akina mama sokoni. Ningahubiria vijana wenzangu, hawangeingia kwa anasa za vijiji hivi. Ningalizungumza na vijana wenzangu, hawangeingia kwa usherati na hata kufa bila matumaini. Lakini kwa sababu nimelala na injili hii ya milele, nimekosa kuwa ambasada wa kwa sababu ya ufalme wa Mungu, wanaenda kufa bila matumaini. Nimesikia wito leo hii, najitoa kwa sababu Yesu anaweza. Nimesikia wito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, ulisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. Nimesongea mtini pako, ulisafi kwa damu ya kwangikwa kwako. I've looked at everything around me and I've discovered that I'm responsible for what is taking place around me. I've realized that I'm responsible for the immature death. I've realized I'm responsible for the immorality around me.
nimetambua hili leo hii, ya kwamba ule ukosefu wa usalama ambao uko karibu nami, I'm responsible. Ningaliwaajiri wale vijana, kungekuwa na usalama. Ningewaajiri wale akina dada, hawangeshughulika na waume wa watu, lakini wangefanya kazi kwa mikono yao, wakapata chakula. Lakini kwa sababu nimetoa watu vijijini kwetu, nimewaleta na kuwaajiri kazi, nimeacha watoto wa jirani zangu, leo hii wanaangusha ndoa za watu, na hata ndoa yangu iko kwa hatari ya kuangushwa na hawa akina dada. Na kwa sababu nimesikia sauti ya Yesu, naja jinsi nilivyo, nisafiwe kwa damu ya kuangikwa kwake. Ikiwa ndilo ombi lako, usimame, tuombe pamoja. Nasema nimesikia sauti ya Yesu. Nimetambua ya kwamba I'm responsible. Mimi ni mhusika mkubwa kwa ukosefu wa amani nyumbani kwetu. Ningeinua Yesu kwa ndoa yangu, ndugu zangu wangeona Yesu kwa familia yangu. Ningeinua Yesu kwa maisha ya watoto wetu, watoto wa majirani wangepata Yesu kwa familia yetu. Lakini kwa sababu nilikosa kuinua Yesu, leo watoto wa jirani wameuawa na kufa bila matumaini. Lakini kwa sababu Yesu ni mwenye huruma na nimesikia sauti yake, naja jinsi nilivyo, anisamehe na kunirudisha zizini mwake. Wimbo nambari 142. Wimbo nambari 142. Tafakari maneno ya wimbo huo. Ikiwa ndilo ombi lako, upiga hatua ya imani, tuombe pamoja. Nasikia wito, ni sauti yako, nikasafiwe kwa damu ya kuangikwa kwako. Hapa
mtumishi wa Mungu, president wetu, karibu ufanye maombi pamoja nasi. Ikiwa ndilo ombi lako ya kwamba Mungu nasikia sauti yako, naomba unisafi kwa damu ya kuangikwa kwa mwanao msalabani, ili nikaweze kuzaa matunda kwa ajili ya ufalme wako, ili nikaweze kuenda na injili hii ya milele kwa mataifa ambao wamenizunguka. Amini tunapoomba pamoja. Tufunge macho tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu uishie juu mbinguni kwa neema hii ya pekee ambayo umetuajalia kuwa nayo katika wiki nzima kusikia sauti yako ikiongea nasi. Mungu Baba, kwa kila wakati una kusudi na kila wakati una ujumbe maalum kwa ajili ya watu wako. Mwaka huu Baba, ujumbe ambao tuko nao, neno ambalo linatusukuma, neno ambalo linatuongoza ni kuenda ili kuwafanya wengine wanafunzi wako. Wako watu kule duniani ambao wanahangaika katika ziwa la dhambi, kwa hali ya ulevi, madawa ya kulevya, anasa mbalimbali, vita kila mahali, katika nyumba zetu, katika serikali zetu, popote pale Bwana, wanahitaji kuambiwa kuna Yesu anayeokoa. Na yule ambaye ni wa kwenda si mwingine, ni mimi na hawa wote ambao tumesimama mbele zako mchana huu wa leo. Kwamba tuweze kwenda na kuambia ya kwamba kuna Yesu anayeokoa. Na Yesu akiokoa, analeta amani, anarudisha amani mahali ambapo hakuna amani. Analeta upendo mahali ambapo hakuna amani, hakuna upendo. Anabadilisha tabia, anabadilisha mienendo ambayo imeharibika, na watu wanakuwa wazuri tena. Habari hizi zinahitajika kufika kule ulimwenguni. Na Mungu Baba, wa kwenda si wengine, ni sisi ambao tumesimama leo pamoja na watoto wetu. Tumesimama tukikubali ya kwamba ni kweli ya kwamba tumezembea kazini, hatujafanya wajibu wetu. Na kwa sababu hatujafanya wajibu wetu Baba, maangamizi na maafa ambayo yanatendeka hata katika majirani zetu, sisi ni wahusika wakubwa kwa sababu hatujakuinua katika maishani mwetu. Tunaomba Mungu wetu utusamehe. Na Mungu wetu unapenda kutusamehe, utupandie mwanzo mpya, ili kuanzia sasa na kuendelea mbele Baba, tujue kwamba tuna wajibu wa kuweza kuambia wengine juu ya Yesu unayeokoa, Yesu ambaye unaweza kubadilisha maisha ya watu. Kuanzia leo tuendelee kujua ya kwamba tuna wajibu, na tusipofanya wajibu wetu Baba, majanga yote ambayo yanatokea katika dunia hii, sisi ni wahusika wakubwa. Hebu siku ya leo tuwe tumefundishika, siku ya leo tuwe tumekumbushwa upya ya kwamba tuna wajibu ambao umetupatia. Tunashukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia kwa njia pekee kukuinua mbele yetu. Nasi tunaomba Mwenyezi Mungu, kwa neema yako tukubali changamoto hii ambayo tumepata leo, na kwa nguvu zako tukaweze kusonga mbele na kuambia wengine. Mbariki na familia yake, bariki pia na utumishi ambao anaufanya katika sehemu ambazo umempatia Baba. Na wageni wote ambao wamehudumu katika kambi hili, wabariki na familia zao Baba. Na sote ambao tumesikia siku ya leo, tuungane pamoja ili Baba tukaweze kufanya sawasawa na wajibu ambao umetupatia. Yote tunayaomba kupitia kwa Kristo Baba na mkombozi wetu. Amen. Bwana tubariki. Mungu wa mbinguni atubariki sana. Nina kundi la hao marafiki zangu, nina zawadi kwa sababu yao. Jamani, ninaomba ya kwamba tufanye bidii tuende mbinguni, kwa sababu mbinguni hakutakuwa na sign language. Mbinguni sote tutazungumza lugha ambayo tutaelewana. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tufanye bidii tuende mbinguni. Nilishindwa jinsi ya kuwafikia na ujumbe huu, lakini kwa sababu hiyo moyo wangu umekereketwa,
na nina zawadi kwa sababu yenu. Nina zawadi kwa sababu ya hawa wenzetu, ili wasije wakatoka bure katika mkutano huu. Na zawadi kwa sababu yenu, tafadhali waje ili niwape zawadi. Waje, nilishindwa kuzungumza nanyi, lakini kwa njia ya vitabu hivi nahitaji nizungumze nanyi. Mchungaji, karibu. Waje, wamekuwa miongoni mwetu, lakini wengine tukashindwa kuwasiliana nao, na ili wapate ujumbe ambao tumekuwa nao, tumeona ni vema tuwape vitabu. Ili viweze kuwasaidia na washee hata na marafiki zao, wakiwa na majirani waweze kusoma pamoja nao, viwasaidie. Mungu awabariki sana. Wakipewa waje wapange laini hivi tupige picha pamoja, tushukuru Mungu pamoja. Wamekuwa watu wazuri sana, wamehudhuria mkutano huu tangu tulipoanza, lakini kwa sababu mimi ni mtu wa ulemavu nilishindwa kuzungumza nao. Hata ikiwa walikuja na rafiki zao au marafiki waje, furaha yangu ni kwamba mbinguni hakuna sign language. Mbinguni sote tutazungumza na kuelewana, na hata yale masikio ambayo shetani alikuja akaharibu, Mwenyezi Mungu atarudishia tena, tutawasiliana tukielewana. Tuna kila sababu ya kufanya bidii ili tuende mbinguni pamoja. Thank you so much. Natafuta wazee wa kanisa 15. 15 elders please. 15 elders wale wa haraka. Wazee wa kanisa. 15 elders kindly. 15 elders waje hapo nyuma. Wanisaidie kupata vitabu kwa marafiki zangu ambao si washiriki wa kanisa hili. Ikiwa wewe ni muumini wa siku ya Jumapili na uko miongoni mwetu, wewe ni Muislamu na uko miongoni mwetu, tafadhali simama uje tukupe zawadi. Nina wale wageni wangu ambao tumekuwa nao, tumekuwa na ndugu George, dada Brenda na yule dada mwingine ambao si washiriki wa kanisa hili. Tafadhali njooni ili tuwape zawadi.
Mjilisti njoo tusaidie kitu. Thank you so much. Wale wageni ambao si waumini, just wait here. I'm working on your issue. Kindly come. Hao wenzetu ambao wasikia wito wakaamua kujiunga pamoja nasi, kanisa mnawaambiaje? Karibuni tena. Mungu awabariki sana kwa njia ya pekee. Thank you so much, Brother George. You've been here since Monday. Mungu akubariki sana. Pamoja na hawa dada na huyu mzee, Mungu awabariki sana. Thank you so much. Thank you so much. I'm humbled. I highly appreciate your presence with us. Mungu wa mbinguni awabariki. Na kila wakati mtakaposikia wito, tafadhali muhudhurie. Thank you so much. Thank you so much. Mnaweza rudi mkaketi. Alafu msubiri, msitoroke tafadhali. Tuna jambo la kuzungumza nanyi. Unasema ya kwamba nina jirani ambaye ana mahitaji mengi na si mshiriki wa kanisa hili. Na anatembea kana kwamba anakata tamaa, nahitaji kumpa kitabu. Tafadhali kama una jirani kama huyo,
Timu yetu inasema I will go. Nina vitabu kadha hapa nahitaji vifikie majirani zetu. Unasema nitakwenda. Thank you so much. Thank you so much. Na uhakikishe kinafikia jirani ili kimsaidie. Una jirani unasema nimetambua mtu unahitaji kimsaidie. Thank you so much. Uzuri wa kukaa mbele. Barikiwa sana. Vifikie jirani ili viwakoe. Tunapoingia mbinguni kwa meza ya kioo tuwe pamoja. Mungu atubariki sana.